Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko kwani lina kichwa kinachosema safari ya mafanikio yako huanza hapa. Ni somo zuri sana. Mimi nipita nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema safari ya mafanikio yako inaanza hapa. Hakika safari yako ya mafanikio huanzia pale unapovunja kuta zinazokuzuia kufanikiwa kwako. Tutatafakari hizo kuta. Kuta ya kwanza ambayo ukiishinda basi safari yako ya mafanikio imeanza. Ukuta wenyewe tunauita hofu. Wengi hushindwa kuanza safari ya mafanikio kwa sababu ya hofu. Hofu ya kushindwa, hofu ya kukosolewa, au hofu ya kutokukubalika. Mafanikio huanza pale unaposema sitaogopa tena. Nimetambua hofu ni ukuta wa kuzuia mafanikio yangu. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa pili, ule mlango wa kwanza mpaka mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Kwa hiyo ukuta huu wa hofu ukifanikiwa kuuvunja, basi huo ndio mwanzo wa safari ya mafanikio ya maisha yako. Ukuta wa pili ambao ukiuvunja, basi ujue safari ya mafanikio yako imeanza. Kutokujiamini. Kutokujiamini. Ukweli ni kwamba wewe unaweza. Wewe unaweza kufanya mambo mengi makubwa. Kwa hiyo ukuta mkubwa unaozuia watu wengi wasiondoke, wasifanikiwe, ni kutojiamini. Unapojua thamani yako na kuamini kuwa unaweza, hapo unavunja minyororo au zile kamba zilizokufunga ili using'are kwenye maisha yako. Kwa hiyo swala la kujiamini ni muhimu sana. Kwa ukivunja hizo kamba zinazokuzuia, zinazokufanya uone uwezi, haustahili, zikivunjika, hapo ndio mwanzo wa kufanikiwa kwako. Kile kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: na yaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Kwa hiyo anza kujiangalia kupitia macho yako ya ndani. Utaona potential kubwa, uwezo mkubwa ulio ndani yako wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Na hapo ndipo safari ya kweli ya mafanikio yako inapoanza. Wa tatu ambao ukiuvunja, safari ya maisha yako imeanza. Mtazamo hasi. Badili mawazo, badili maisha yako. Huu ukuta ukiuvunja kwa mtazamo hasi, safari ya mafanikio imeanza. Kufikiri kwamba huwezi kufanikiwa kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya familia uliotoka, kwa sababu ya historia yako, ni kikwazo kikubwa cha kufanikiwa kwako. Mfano, nitakupa mfano. Mariamu alizaliwa katika familia ya kimaskini, huyu binti, na aliamini kwamba hatoweza kubadili maisha yake kwa sababu ya mazingira
aliyozaliwa, kwa sababu ya familia aliyotoka. Kwa hiyo huyu Mariamu alisema mara kwa mara, sisi hali yetu ya chini hatuwezi kufika mbali. Huu ni mtazamo hasi. Baadaye alipogundua kwamba alichokuwa anawaza na kuamini ulikuwa ni mtazamo hasi, akaamua kubadili fikra zake. Alipobadili fikra zake, hapo ndipo ulipokuwa mwanzo wa kufanikiwa kwake. Kwa hiyo huu ukuta wa mtazamo hasi umewakwamisha watu wengi wasiende mbali. Namna unavyowaza, ukiwaza hasi, maamuzi yako yatakuwa kizuizi cha kufanikiwa kwako. Mahali popote ambapo hautembei, ukikaa na ukatulia na Mungu akakusaidia, utakuja kugundua mtazamo hasi ni moja ya kizuizi kikubwa cha kufanikiwa kwa watu wengi. Mtazamo wako wa ndani ukibadilika kwa msaada wa neno la Mungu, hata maisha yako ya nje yataanza kubadilika. Kwa hiyo Mungu akusaidie upate muda kutafakari, uone huu mtazamo hasi ulionao katika eneo lolote la maisha. Badilisha huo mtazamo, ndio utakuwa mwanzo wa mafanikio yako. Kuta wa 5, kuzunguka kwenye eneo la faraja. Kuzunguka kwenye eneo la faraja. Nini unatakiwa kufanya? Toka ulipo uende huko unapopaswa kuwepo. Ni kikwazo kikubwa sana. Kwa hiyo lazima upunje kukaa eneo la faraja. Hatari kubwa ni kubaki mahali ulipo kwa sababu pana fariji, kwa sababu panatia moyo, kwa sababu panaonekana kama pana amani. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Ukivunja ukuta wa uvivu, ukivunja ukuta wa kutokupenda kujifunza jambo jipya, hapo ndipo milango ya mafanikio itaanza kufunguka. Ninakumbuka safari ya wana wa Israeli. Wakati Mungu amewasaidia, wametoka Misri wanaelekea nchi ya Kanaani. Kwa sababu safari yoyote ya mafanikio huwa ina vita. Wakafika mahali wakarizika, tunaita eneo la faraja. Hakuna usumbufu, wanapata kidogo, lakini hawajafika wanapotakiwa kufika. Nao wanajua, lakini kwa sababu ni mahali pa faraja, wanasema ngoja tukae. Kile kitabu cha Kumbukumbu 2:3, Mungu anazungumza nao kupitia mtumishi wake Musa, anasema hivi: mlivyozunguka mlima huu yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Mungu anawaambia mahali mpokaa pa faraja panatosha. Sasa sijui mimi mahali ambapo wewe umekaa pa faraja, inawezekana ni biashara unaifanya, umefanya kwa staili fulani kwa muda mrefu, ni kama faraja fulani, kuna kitu unapata, lakini wewe mwenyewe unaona kabisa hujafika unapotakiwa kufika. Badilika, toka mahali hapo, fanya maamuzi ya kutoka, vunja hiyo hali ya faraja, tunaita comfort zone, kataa.
Inawezekana umeajiriwa mahali, umekaa muda mrefu, lakini hamna mabadiliko, lakini unaridhika kwa sababu unapata mkate wa kila siku, lakini ufikii kile unachotaka mwenyewe, moyoni unaona kabisa. Sasa hiyo tunaita unazunguka kwenye eneo la faraja. Kataa. Uwe ni mkulima, eneo lote, uwe ni mtumishi, unatumika mahali, kataa kukaa katika eneo la faraja. Ukivunja hicho kitu, hapo ndipo mwanzo wa mafanikio yako. Mishe somo letu kwa namna hii. Kila mtu anakuta zinazomzuia asiende mbali, asifanikiwe kwenye maisha yake, asifike mahali pale ambapo Mungu amekusudia kufika. Kuta hizi ni za kiakili, kuta hizi ni za kiroho, kuta hizi ni za kihisia. Lakini wakati unapoziona au unapozitambua na ukaamua kuzipasua, hapo ndipo unapojenga njia ya mafanikio kwenye maisha yako. Njia ya mafanikio tunaijenga kwa namna gani? Tunaijenga kwa imani, tunaijenga kwa bidii, tunaijenga kwa kujifunza, na tunaijenga kwa kuchukua hatua. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe, nenda kafikie ndoto za maisha yako, nenda kafurahie kazi ya mikono yako. Mungu akubariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.